Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Tazama kikosi kamili cha klabu ya soka ya Simba ambacho jioni hii ya leo saa 1 kamili akitashuka dimbani kuvaana na AC Vita Club katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Aha, ambao wanaanza wachezaji 11 wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Namba 1 ni Aishi Manura, namba 2 Zana Karbal, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Elastonyoni, namba 5 Pasco Wawa, namba 6 James Kotei, namba 7 Krautus Chama, namba 8 Mzamilu Yasi, namba 9 John Bokok ambaye ndiye captain katika kikosi hiki, namba 10 Medie Kagele, namba 11 Emmanuel Okwi, huku wachezaji wa akiba namba 1 Gleodatius Munishi, namba 2 Paul Bukaba, namba 3 Saidi Ndemla, namba 4 Haruna Nionzima, namba 5 Hassan Dirunga, namba 6 Rashid Juma, namba 7 Adam Saramba, huku timu hiyo na kikosi hiko cha Simba kikiwa chini ya kocha Patrick Elzem. Tuiombe klabu ya soka ya Simba ituwakilishe vema katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika. Usisahau hii ni channel yako pendwa ya Story Zote. Gonga like.